baba atamobilize watu. Benefit wenye wanaandamana wanaendanga sara. Nyinyi mwenye tunaandamana juu yenu mnafaidika. Raundi Mkenya yeyote mwenye ukifanyia Ndindi Nyoro maandamano, Ndindi Nyoro ukitaka maandamano yako peleka West Nyeri. Sai mlevi mlme mkikuyu yeyote hawezi fungua ba. Ukifungua ba Ndindi Nyoro na Gachagua wanafunga hiyo ba. Ukifungua wholesale Ndindi Nyoro na Gachagua wanafunga hizo wholesale. Kwani Wakikuyu waliwakosea nini? Kama mna revenge sababu ya era ya Uhuru Kenyatta. Simu revenge lakini wachaneni na Wakikuyu. Kwa nini mnachukua advantage ya ku oh my god. Hiyo ni virus ya Gachagua. Kwa nini mnachukua advantage wa chenye mnapewa mulipewa na raia kwa rosafi? Ni wakati wenyu wa kurudisha mkono. Tafadhali Wakikuyu ni watu na wana deserve kuishi. Kenya bila Wakikuyu sio Kenya. Kenya bila watu wa Central, Kiambu, Nyandarua, Gatondo, Tharaka Nithi yote sio Kenya. Wakikuyu ndio huwa wanangangana ku own economy ya Kenya. Sababu wanalipa tax. Ndindi Nyoro, Gachagua, wachaneni na Wakikuyu. Sasa hii nimesikia Gachagua anasema Maina Jenga anataka kufufua Mungiki. Uko na information gani kuhusu hiyo? Umeshaona wewe unaenda nyumbani. William Ruto anaenda kufanya kazi na Maina Jenga. William Ruto, Maina Jenga ni mtu mzuri sana. Fanya na yeye kazi. Maina Jenga akuna vijana, akuna wazee, akuna wamama, akuna kila mtu. That's why muna frame huyo mjamaa. That guy is an innocent. Vijana wenye wanafuata Maina Jenga hata mimi basi, mimi ni Mungiki. Sababu Maina Jenga anapendwa na kila mtu. Na hakuna mtu atatutoa kukata atakukataza kupenda Maina Jenga. Now you are looking for escape zone. That will not happen in this country. This is our own country. Kenya is our property. Kenya is our wealth. Kenya is our heritage. And we are proud to be Kenyans. We fear nothing. Asante sana President Ruto. Sababu wewe ni brilliant, clever and wise. Hata kama wewe una idea. Iko siku moja itatimia ama zikose kutumia zote. Yote tunajua.